ya bwana nikuwa na bibi ukiwa peke yako unanyonga chumani siku ya avocado na maji ya nyumbani hakuna makaribisho wala usaidizi hakuna Unatafuta nini hapa? Habari yako mzee. Mzuri, jitambulishe kwanza. Hapa ni kwako. I've been told you're the caretaker here. Eh, mimi ndio na taking care. Now I want a house. Atupeani watu wanalipa rent. Fully furnished. Ah, hatuna hiyo furnished. Nimesema nataka nyumba. Sasa utulie ni kutembeza uone yenye unataka. Time. Ungekuwa na raba ungetengeneza raba hata ungekuja hapa. Wale custom. Kuja nikuonyeshe nyumba. Unaona kama hii chumba ya mlango hii ndio inatengeneza doshi. Nionyeshe nyumba. Hii sasa ndio inakuja kununua mlango. Security. Pole. Haya, karibu na hii door switch. Si kama wale watu wa nini, bedsitter kama Brian, hii unaweza zima ukiwa doani. Alafu hapa unaweza kama ni mgomba stigo. Kona. Alafu hii ndio kona stone sasa. Hii sasa kwa hii unaweza kufanyia kitu yote unataka. Eh. Alafu hii nyumba ni 3.1 bedroom. Mimi nakwambia kama pale unaweza fanya shughuli yako, alafu hapo unaweza lie. Honest as my friend. Bwana niko hapa kwako kwa you told me you have a house for me bwana. Unajua unaweza there's this short incompu kind of person bwana nani? Pati. Kuja nikuonyeshe. Kijana. Kuja uone nyumba wacha mambo mingi usitaki. Kuna nyingine hapa. Brian, toka nje. Toka nje. Kuna nyumba amka. Ingia customer ingia. Si nilikupea pesa. Wacha mambo mingi huo anajua landlord. Is this a house? Kuna hii this is house number nyumba yako inakuanga gani? Nini? G. Ah, nyamaza asubua meno kwanza. Wacha mambo. Bwana, I cannot even talk in this house bwana. Nyumba inanuka bangi na sturungi. Air conditioner iko kwa nyumba? Tunapomwanga huko kuna DSTV. Is it there? I need wifi. I need internet to do my job. I need internet everything. Mwambie hizo mnaekaga after 2 days. After 2 days we will prominent you bwana. Hapana. Mungu anajua. Anasema kizungu mingi mimi nimekuwa. Ojo Onesmus ni marafiki na Ruto. Mwambie anajuana na Ruto. I know Ruto also with Onesmus. You cannot know Ruto. You didn't go to school bwana. You are not a learned. You're not an intellectual bwana. Ni Brian, ni yani. Wewe ndo kiateka, wewe ndo unajua hizi vitu baba Nyanduse. Yes, intellect actual. But I cannot get a house here. We have a house. Which is enough for me. Kuja basi uishi kwangu, nataka nyumba kadri. Energy Radio.